Meru, mambo ya kahawa. Watu wakatetemeka. Makatelo wakatoroka walikuwa huko ndani. Leo ndio maneno. Tell us what we need to do. It cannot be chai tukienda London. We cannot afford because of how expensive it is. Na imetoka hapa kwetu. Alafu mkulima hakuna kitu anapata. Lazima David Churchill tumemtuma huko nchi za Waarabu kutafutia sisi petroli na diesel ya bei rahisi. Atajiunga na sisi kesho. Tuko pia afternoon. We have mtoto wenu hapa Kipchumba Mukomen, mtoto hapa nyumbani. Akuje pia hata kama kwa mambo ya barabara. Atuambie chai kama itafika Mombasa ama tutanunua. Maneno yao pia. Ndio nikienda pale kwa cabinet you also support me. So the governors who have come, asanteni sana, senators asanteni sana, members of parliament asanteni sana, board of directors of KTDA, wakulima asanteni sana. I believe my people have taken good care of you and they will continue taking care of you until tumalizane naye. Kwa hivyo kwa hayo mengi, I want now to declare this summit officially open and ask for discussion. Nani naendesha maneno? Rusi ni wewe? Haya kuja tuanze. Your Excellency, sir.